Na mtazamaji, sasa tunaingia kule kaunti ya Kiambu ambapo mti aina ya mgumo au unavyofahamika kama mti wa mutini umeweza kuanguka katika shule ya msingi ya Kino ambapo imeweza kuangukia madarasa mawili na kuharibu paa. Sasa wasimamizi wa shule hii wamerai wazee wa jamii ya Gikuyu kuangazia swala hili kwa haraka sana ili waendeleze harakati za kukarabati paa zile ili masomo yaendelee siku ya Jumatatu. Kwani inaaminika kuwa kuna swala kuu ambalo limeweza kufanya mti huu mtakatifu kulingana na jamii ya Kikuyu kuanguka. Jumbe mwakilishi wodi ya Kino katika assembly ya Kiambu. Huu mti ulianguka jana jioni masaa ya saa 3 na ukaharibu madarasa mawili, na kwa bahati nzuri watoto walikuwa wameenda nyumbani jioni, kwa hivyo hakukuwa watoto shuleni. Hiyo ni kumaanisha hakuna mtoto ambaye amejeruhiwa ama kufa. Mti huu nimeupata kutoka utotoni mwangu. Ni mti ambao umekaa sana, hata akina grandfathers wetu walikuwa wanatuambia bado waliupata pale. Kwa hivyo kuanguka kwake kumetuchangaza sana, kwa sababu hatujui kwa mila yetu ya Kikuyu kuna kitu ambacho kinaweza tendeka. Lakini kwa stori za mti wa mgumo, na waachia wazee wetu ambao watakuja baadaye wapeane maana yake vizuri. Naomba wazee wetu wa Kikuyu hadhuria kiama waje wafanye tambiko lao ndio huu mtu uweze kuondolewa. Jumatatu wanarudi shuleni Jumatatu asubuhi. Ukubwa sana, na sasa watu walikuwa wakiulizana usiku sasa kutaendeleaje ama kutakuaje, kwa sababu mgumo kuanguka sio kawaida. Sasa tunatarajia kuna wazee pengine watakuja, tunawaomba wakuje. Wale wazee wanajua hii mambo, pengine wataweza dhabihu, kwa sababu kuna mambo zingine tunashindwa sasa kutaja kutoka hapo kutaendaje.